Hello, habari. Halidi kutoka Prius Japan, timu ya Tanzania. Nimewaletea gari nyingine tena kwenye adi yetu, Toyota Prius. Kama kwenye video iliyopita nilishawaambia, hii ni moja kati ya gari ambayo naiona ikienda kuchukua umaarufu mkubwa sana sasa hivi hapa nchini kwetu, kwa sababu ni gari ambayo ni hybrid. Hybrid inamaanisha inatumia mota na inatumia engine. Kwa hiyo kuna muda wakati unaiendesha inatumia petroli, inajichaji, ile ikishajichaji yenyewe automatic inajiswitch kwenye engine, kwenye battery. Kwa hiyo ikijiswitch kwenye battery unakuwa hautumii ile mafuta yako. Kwa kifupi, unaweka mafuta full tank kwenye hii gari. Shika full tank, unaenda nao hadi Dodoma, unarudi, haujaongeza mafuta. Gari yetu ni mwaka 2010. Kwa hiyo ni gari ambayo kidogo iko katika miaka ya mbele katika ile ambayo tunaitaka, sio? Sasa tukiangalia kwenye taa zetu ni taa fulani hivi ambazo zina unique, sio kama kwenye gari nyingine, lakini kwenye muundo wa mbele inakuwa kama muundo hapa mbele unakuwa kama ni belt travel. Lakini tukiangalia kuna hizi taa indicator zake zinakuwa zinakaa kwa hapa kwenye bumper ya chini, kama unavyoona ngozi zinakuwa ziko vizuri, zinapendezesha gari. Lakini pia fog light zake ina fog light, umeona? Kwa hiyo ni gari ambayo muonekano wake watu walikaa wakatulia wakaiunda. Yaani kukumbusha hii ni Toyota. Kwa hiyo kama ni Toyota na maana ni gari ambazo Watanzania wengi tumezikubali na tumezipitisha kwamba zinadumu. Yeah. Nikija kwa pembeni kwenye hii gari, mwanzoni ile ya mwanzo niliwaonyesha ilikuwa ina ile sports rim tu. Lakini hii pia ina sports rim. Lakini pia wameamua kuongezea na wheel cap. Wewe mwenyewe utakapoamua. Siku ukitaka kuona nini muonekano, kubadilisha muonekano, unabadilisha, unatumia hizo sports rim. Siku nyingine unatumia hizo wheel cap. Lakini pia ina hii side mirror winkers ambazo watu wengi tunazipenda, zinaongeza muonekano mzuri nakshi kwenye gari yetu. Lakini zikizungumzia rangi kwa ujumla, ni rangi ambayo ni unique, blue flani nzuri, unique, very unique. Gari iko clean, katika clean condition, haina scratch, haina dent. Kwa ni gari ambayo kidogo ilizingatiwa ubora. Hiyo kwa upande wa nyuma, yeah. Upande wa nyuma taa zake zina, kwanza bodi ya nyuma kabisa kiujumla, shape ya nyuma iko kwa utofauti na utofauti fulani. Angalia taa zake zina unique. Hata kioo chake cha nyuma jinsi kilivyokuja kupanda, kioo chake cha nyuma ndio hichi hapo. Kwa niko kuona kama ni kwa juu fulani. Inakuwa kina utofauti. Lakini pia kwenye space ya chini kutoka kwenye ground mpaka kwenye bumper hiyo ya juu, gari ambayo ina space ya kutosha kabisa kwenye zile barabara zetu ambazo zina makorongo, sio? Pia kwa nyuma uti fulani hivi ambayo ni ya kipekee, lakini pia ni nzuri, imejitosheleza, unaweka mizigo yako mengi kabisa na ikatosha. Lakini pia kama kawaida skatari inakuepo, uspana, kila kitu kinakuepo, yeah. Kwa hiyo ni gari ambayo ni nzuri, nzuri na bora, kama nilivyowaambia ni hybrid mnavyoona. Lakini pia sasa tuanze kuangalia kwa upande wa siti za nyuma. Rangi ya siti pia ni rangi fulani vya ambazo hazipokee uchafu. Kuna zest nyeupe watu wanakoga hazipendi. Kuna watu sio wote lakini. Kwa hiyo ni gari ambayo iko clean. Tukija kwa upande wa mbele, kwa siti ya dereva ni mtu yoyote anaweza kaitumia hii gari. Mtu yoyote. Unakuwa kuna space ya kutosha, mrefu, mfupi, yeye mwenyewe anajiadjustia. Hii nikijaanza kwenye steering. Hapa kwenye steering kunakuwa kuna hizi options za kuongeza sauti, kupunguza, kama ni temperature ukapandisha ukashusha. Lakini nikiongelea kwenye gear knob yake ina utofauti. Hii ukitaka kuweka drive unaweka tu hapa, inakuwa ni drive, unaanza kwenda mbele. Ukitaka kurudi nyuma reverse hapo unaenda, inakuwa tayari kwa reverse, kule imebadilika. Unaona hata screen hapa. Lakini ukitaka kupaki moja kwa moja tunabonyeza D. Unaweza pia kwenye button inakuwa iko parking moja kwa moja. Umeona ina space fulani hapo, unaweza kuweka vitu vyako. Naonyeshe, unaweza kuweka vitu vyako kwa hapa, vitu vichache tu, chupa wallet ukaziweka hapo. Umeona? Kwa hiyo ni gari fulani hivi ambayo watu walizingatia ubora. Kama unavyoisikia sauti hakuna, ina maana kwamba hapa iko kwenye upande wa kutumia beti. Ikitaka kujichajisha basi itawasha tena, itatumia petroli kuchajisha, utasikia mgurumo, lakini mgurumo fulani hivi ambao ni standard kwa mbali. Haina makelele sana hivi. Umeona? Kwa hiyo ukipenda gari hii unaweza kutupigia kwenye namba zetu 0788 86 36 54. Karibuni sana.